hata kama ni mtigo, lazima apewe post wapi kwa government. Ikiwa Ruto unataka tukae kwa amani, jaribu sasa urishafola hao watu, kila jamii uwapee kazi kwa government. Kama yule wajaipewa, wajaribu kupewa. Wacha niende direct kwa nyimu lipewa. Wacha niende kwa mambo ya education. Ukweli, masomo ya Kenya sijui wale watu tunazaa. Atujui tutasomesha aje. Juu, tukiangalia, ndio mtoto aenda asomee medicine. Kama mzazi, intakano ulipe over 3 million. Niambie mzazi wa kutoka huku Soweto na mtoto wako amefanya vizuri. Where are you going to get that 3 million dulipia mtoto wako afanye medicine? Hiyo Ruto lazima uangalie wa Kenya. Hata wewe huku somea pesa ya babako. Ulisaidiwa na government ya Moi ndio ukasoma. Tunataka hata sisi watoto wetu wasome. Where am I? Mtoto wangu akipita akuwe in position ya kujiita Mkenya na asome na aende paka penye anataka. Ikiendelea hivyo, watoto wetu watasoma. Sasa hii masomo imekuwa more expensive. Tangu Kenyatta akuwe, tujaiona masomo ikiwa the way iko sasa hii. So mimi ningeomba bwana Ruto, wewe ukituomba kura, ulisema uta make sure mtoto wa mama mboga ameenda university. Uta make sure mtoto wa bodaboda ameenda university. Niambie mtoto wa bodaboda na mama mboga wamepita na wanataka kusomea medicine. Ataenda wapi university na unataka alipe 3 million? Mama mboga atatoa wapi 3 million? Lazima u make sure mtoto wa mama mboga ameenda shule kwa kupunguza nini? Karo ya university. Aya, nimalizie, na summarize. Aya, mimi ndugu yangu, hata kama wewe umekuwa rafiki yangu, and then, unakuja, unataka kustaki mimi. Na huyu ni rafiki yangu wa Moshi, ni rafiki yangu wa miaka mingi. Alafu unataka mimi ni ustaki mimi Omosh ni mchukulia tua. Kiukweli hiyo ni ndoto mulikuwa munaota. Hana wezi chukulia Ruto makosa ni kitu yoyote. Jua kitu ya kwanza alikuwa analipwa na nani? Na Ruto. And then munataka tena bado afanye nini? Aweke Ruto makosa. Ndugu yangu, hii ni kama tu Moshi inapita. Na mimi nasema wale walikufa ni Mungu tu tunawawekea. Wale walikufa ni Mungu tu atawasaidia wakifika mbinguni, hata sisi tutaenda. Hata kama wale waliwaua watakufa hiyo siku watakutana na wao. Thank you.